na mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 65 kutoka kijiji cha Eregi eneo bunge la Ikolomani kaunti ya Kakamega anazuiliwa na maafisa usalama katika kituo cha polisi cha Malaika kwa tuhuma za kuwanajisi wasichana watatu wakati ya umri ya miaka 4 na 8. Mshukiwa kwa jina Michael Mbaya anakisiwa kuwahadaa watatu hawa kwa peremende na pesa kabla ya kuwafanyia unyama huu ndani ya choo moja isiyotumika kijiji hicho. Inadaiwa kuwa ilikuwa mara ya tatu mshukiwa kuendeleza kitendo hicho kwa watoto hawa wa chekechea na mmoja darasa la pili, wazazi wa wahasiriwa wakiarifiwa na mtoto wa jirani kuhusu haya. Nikawauliza, na huyo mzee huwa anawatoa wapi? Huwa anakuja hapa anawatuchukua wakati tunacheza. Sasa kuna wakati wako wanacheza uwanjani pale. Sasa mzee anakuja, anawaita. Na anawaitaje? Anawashika kwa nguvu ama anawaita tu? Anasema tu anawaita kwa mkono, alafu hao wanamfuata. Hiki ni kisa ambacho kimetokea kwa watoto wangu watatu. Wa kwanza miaka 4, wao wawili ni miaka 8, wasichana. Na imefanyika mara tatu kwao. So alipopatikana jana ni mara ya tatu ambayo imefanyika na tukachukua action. Community ikawa incited kwa sababu ya hiyo kisanga, but kwa sababu ni mimi ni mzazi nikachukua hatua ya serikali, nikaenda katika kituo cha polisi ambacho chiko Eregi. Wahasiriwa wamekiri kutendewa unyama huu na mshukiwa. Chena alituita akatuambia tukuja tupe pesa, akatushika akatuambia anatufanya tabia mbaya kwanza. Afata akatupea pesa akatuambia tuende na afu na tusiambie mtu. Anatuita na tuambia tuende tupe siti. Alafu si tunaenda na wanda na tufuruta na tupeleke kwa chengine. Anajitua ngupe, anajitua alafu anatuingizia kitu yake kwa yetu. Afisa msimamizi wa matibabu katika hospitali ya Iguhu Mohamed Munyendo ameeleza kuwa tayari wanaendesha vipimo kutathmini ukweli wa madai haya. They will do some lab tests in regard to that, and they, if there will be need also we will do radiological examination including x-rays and ultrasounds, and the report will be written, petri forms will be summarized and handed over to the relevant authorities to take necessary action. Hata hivyo, mshukiwa alipinga madai haya akisema ni njama ya watu wasiowajua kumchafulia jina kijijini. Taza Munga, Runinga ya Switch.